Bado dakika zipo nyingi za kucheza. Rashid Juma pasi nzuri sana. Sedi Hamisi Ndemla unamkuta Kagera. Hiki ni kishindo cha yule yule Medi Kagere. Anaficha uso wake ambaye amewanyanyua Simba hivi sasa. Akikolaizi mambo ndani ya finali. Wana Simba wanapokea kishindo kikuu cha Medi Kagere MK14. Ni kishindo kizito kama ndege mpya ya point 787 dash Lame Cup, akiwa sasa ndo top scorer wa Simba katika mashindano haya, magoli matatu nyuma ya Shabani Dichilunda. Top scorer Medi Kagere, kama una urimbo hivi. Wow! Moja kwa Simba, moja kwa Azam. What a game! Classic match. Katran baada katran yamnaul inaya. Tone baada ya tone ndio chombo hujaa. Sisi ni soka burudani inaendelea.